amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Hasa unapomwomba Mungu furaha, jua kabisa unaomba roho ya upendo. Na huo unasimamia huo mstari. Huo mstari wa Galatia 5:22-23. Kila siku asubuhi unapoamka asubuhi, hiyo ndio package ya upendo. Kuna vitu 8 ndani ya upendo. Kuna vitu 8 ndani ya upendo. Ndani ya upendo. Na upendo kwenye biashara ni customer care. Upendo ni kujali wateja, ni customer care. Na customer care, kujali wateja ni nini? Ni kile kitu ambacho mteja atakiona, atakitumia na atakisikia kutoka kwako. Hiyo ndio customer care. Customer care ina vitu 99. Vitu 99. Ukija katika masomo yetu tutakufundisha kwenye biashara yako kile kitu unachokifanya. Yaani kama unauza mahindi, yale mahindi yana vitu 99 ili uweze kuyauza. Uweze kuuza vitu 99. Hasa jinsi ulivyo na vitu vingi ndivyo unavyouza. Ukiwa na vitu 20 utauza sana. Ukiwa na 30 ndio kabisa. Utafuta wateja, wateja wanakuja wenyewe. Kutokana na jinsi gani umejali wala wateja. Umejali wala wateja. Kwamba lazima ujitahidi muombe Mungu akupe roho ya upendo ili uweze kutabasamu muda wote. Watu wote wenye furaha ndio wanaofanya vizuri duniani. Watu wote, furaha inaambukiza. Kwa sababu ukienda kwa mtu kama anatabasamu, akikuangalia na wewe unatabasamu. Ukienda kwa mtu kama amenuna, akikuangalia na wewe unanuna. Ile inaambukiza. Inaambukiza. Watu wanaofanya vizuri duniani ni wale ambao wana furaha tu. Wale ambao wana furaha hawafanyi vizuri. Wale ambao wana furaha hawafanyi vizuri kabisa. Kwamba lazima ujipange kwenye hilo eneo. Kwa hiyo tunasema kwamba mteja mmoja tu anajua watu 200. Na ukimuuzi mteja mmoja muda siku 7, amewaambia watu 20, tabia yako moja tu, nzuri au mbaya. Na watu 20 kila mmoja anajua watu 200. Ukizidisha 20 mara 200 ni 1400. Ni watu 1400 wanajua tabia yako moja mbaya. Hasa uwe makini sana mteja anapokuja kwenye banda lako. Chunga sana unachoongea naye. Huyo mteja jua kabisa ni mtu wa muhimu sana. Ni mtu wa muhimu sana. Wewe ujue ametoka wapi, ujue anafikiria nini, ujue ni malaika au ni nani. Na nimesema mteja mzuri ni yule ambaye anunui. Huyo ambaye anunui ndio mteja mzuri. Wale wanaonunua ni wazuri, lakini afikie yule ambaye hajanunua. Yule ambaye anunui ni mzuri sana. Muelezee bidhaa yako. Mtumie kama bango. Yaani kama ulipokuja hapa, kila mtu ambaye hajanunua bidhaa yako, mtumie kama bango. Akamwambia watu wengine. Mpe vipeperushi vyako. Ongea naye vizuri sana. Kama una maji, una soda, una chai, una kahawa, mpe. Kama una kiti cha kukaa, mpe akae. Wakati unaongea naye, umempa kiti amekaa. Umempa kiti amekaa. Ongea naye taratibu. Atakukumbuka. Chukua namba yake ya simu. Aandike jina lake kwenye kitabu chako cha wageni. Kila mwezi msalimie, kumbuke kwa ujumbe wote wa maneno mazuri ya kumtia matumaini. Na kitu kingine ambacho Waafrika wanafanya, ambacho ni kibaya sana kwenye biashara, mteja asiponunua anamlaani yule mteja. Ni kosa kubwa sana. Yule mtu ambaye hajanunua inabidi umbariki, umuombe Mungu ambariki ili aje akubariki wewe. Kwa sababu ile mbegu ya baraka wewe ndio umepanda. Wewe ndio umepanda ile mbegu. Wewe ndio umepanda. Unapomwambia mteja hajanunua kitu kwako, ukamwambia umemkaribisha, ukamwambia karibu, ukamsalimia, ukampa kiti akakaa, ukaongea naye, ukamwonyesha ile bidhaa unayouza au ile huduma unayotoa, hajanunua, mwambie Mungu akubariki. Ukimwambia tu Mungu akubariki, anakwenda kubarikiwa. Na akibarikiwa kwa sababu wewe ndio ulipanda ile mbegu ya maneno ya baraka, atarudi kwako kuja kukubariki tena wewe. Watanzania wana tabia moja hatari sana. Mteja anampa mwenye duka fedha, amwambia asante yule mteja. Aseme asante. Na hakuna kosa kubwa kama kutokusema asante unapopokea kitu kutoka kwa mtu. Kumbuka asante ilimfufua Lazaro. Asante iliongeza ile mikate 5 na wale samaki 2. Watu 5,000 wakala na zaidi. Ina maana unaposema asante kuna kitu kinafufuka ndani ya maisha yako.
kuna kitu kinaongezeka ndani ya maisha yako. Hasa kuna mtu unakuta mke wake anampa chakula wala aseme asante, ananyamaza kimya. Ni kosa kubwa sana, ni kosa kubwa sana. Neno tu asante lina thamani kubwa sana. Nadhani katika siku zinazoendelea tutawapa maneno 15 ambayo ni ya msingi sana, lazima uyajue. Likiweko mojawapo ni asante. Neno kusema asante ni neno kubwa sana, ni neno kubwa sana. Yesu alinyanyua mikono yake juu akamwambia Baba, kila nikikuomba uwaga unanipa. Nasema asante kwa hii mikate 5. Nasema asante kwa Lazaro. Akashusha mikono akamwambia Lazaro, toka kaburini. Lazaro akatoka. Hasa watu wengi wanashindwa kufungua vinywa vyao kwa kusema asante. Hata unapoamka asubuhi, kabla hujakanyaga ardhi, pale pale kitandani, mwambie Mungu asante kwa hii siku mpya aliyoifanya kwa ajili yako. Mwambie Mungu asante. Hasa watu wengi sana hawamshukuru Mungu. Yaani ukimwambia Mungu asante, na nataka nikupe tafsiri asante, tafsiri nyingine. Nimekwambia inafufua na inaongeza vitu. Tafsiri nyingine ya asante ni kwamba fanya vizuri zaidi. Fanya vizuri zaidi. Sasa umemwambia Mungu asante kwa hii siku ya leo. Asante kwa mauzo ya leo. Umeuza tu hela kidogo, ukamshukuru Mungu kwa hiyo mauzo ya leo. Utaona kabisa. Utaona kabisa Mungu kesho, siku ya kesho inakuwa ni nzuri kuliko ya leo. Kumbuka, maombi yanakupa mkate, lakini shukrani inakupa mbegu. Nataka uelewe, maombi yatakupa mkate wa kila siku, lakini unapomshukuru Mungu unapata mbegu. Unapewa mbegu. Watu wote wanaoingia kwenye maombi kila siku wanaomba mkate wa kila siku, lakini mtu anayemshukuru Mungu kila siku anamuomba Mungu ampe mbegu, na Mungu anampa mbegu, kwa sababu kuna kitu Mungu amefanya kwenye maisha yake. Sasa hivi anamshukuru Mungu kwa kile kitu, Mungu anampa mbegu nyingine. Na watu wote wajanja wanaomba mbegu, wale watu wavivu wote wanaomba mkate. Mkate utakula leo, jioni tena utasikia njaa, utaingia tena kwenye maombi. Lakini ukipewa mbegu, urudi tena kuomba, utaenda kulima mwenyewe. Asa lazima ujitahidi sana. Haya ni maneno madogo madogo, tutawafundisha maneno kama 15 ambayo lazima uyatumie kwenye biashara yako. Ndio sababu utaona watu wengi biashara zao zikui, sababu kuna vitu ambavyo hawavikubali wala wamshukuru Mungu navyo, wala washukuru wateja navyo. Na nataka kitu kingine ukielewa kwamba Mungu alisema na tumfanye mwanadamu kwa mfano wetu. Ina maana wewe ni mfano wa Mungu. Ukimuuzi mwanadamu mwenzako, umemuuzi Mungu. Ukimkosea mwanadamu mwenzako, umemkosea Mungu. Hasa ukimdharau mwanadamu mwenzako, umemdharau Mungu. Hasa mteja amekuja kwenye biashara yako, umemdharau. Umeangalia jinsi alivyovaa, ukamjaji. Alafu unategemea kwamba ulivyomjaji ndivyo ulivyomjaji Mungu, kwa sababu huyu mtu unayemuona ni Mungu mdogo. Hata Biblia inasema sisi ni miungu. Kwamba lazima ujue unapokuwa kwenye biashara, kila mteja anayesimama kwenye biashara yako, hilo ni jaribu, lazima ulishinde. Ukimwona mteja amesimama kwenye biashara yako, hilo ni jaribu, lazima ulishinde. Lazima usimame, utabasamu, uongelee vizuri, yaani ufanye kila kitu mpaka ushinde huo mtihani. Lakini kama umekaa chini, mteja amekuja kwenye biashara yako, hujatabasamu, hujaongea naye, hujaonyesha unyenyekevu kwa yule mteja, umefeli. Hilo jaribu umeshindwa, huo mtihani umeshindwa. Huo mtihani umeshindwa. Kwa hiyo lazima ujitahidi kwenye hilo eneo, ulifanyie kazi kwa kina sana. Ulifanyie kazi kwa kina. Unapomwona mteja tu anaingia, jua hili ni jaribu. Lazima nishinde huo mtihani. Huo mtihani lazima niushinde. Huyu mtu anatakiwa apate haki zake zote za kujua kampuni yangu, za kujua bidhaa yangu, kujua biashara yangu. Unatumia dakika moja, tutawafundisha style nyingine ya 1 minute. Mteja wako unamwelezea biashara yako kwa dakika moja. Yaani kuanzia kampuni ilivyoanza mpaka hapo mlipofika kwa dakika moja tu, na mteja ameshaelewa soko. Tutawafundisha. Unamwelezea kuhusu kampuni yako kwa dakika moja mpaka tarehe ambayo kampuni imerejistiwa. Unamwelezea 1 minute. Usimchoshe mteja na story nyingi. Nenda kwenye point ili uweze kuhudumia watu wengi kwa wakati mmoja. Nenda kwenye point.
Naenda kwenye pointi kwamba lazima ujue kuna ratio of time, uwiano wa muda, kuna uwiano, ratio of average, na kila mteja nataka nikuoneshe eneo lingine, the ratio of customer, the ratio of customer. Uwiano wa wateja. Nataka unisikilize kwa makini. Hii itakusaidia. Inaweza kuwa kila siku unalalamika, unanungunika kwamba hauuzi, lakini hii formula ulikuwa hujui. Kila watu 10 watakao simama kwenye biashara yako, watu 10 wakisimama wakinunua watu 3, hiyo biashara yako ni nzuri sana. Very good. Kila watu 10 wakisimama kwenye banda lako wakanunua watu 3, lazima uhesabu na watu wangapi wamesimama wakanunua watu 3. Hiyo biashara ni nzuri sana. It's very good business. Na kila watu 10 wamesimama watu 10 wakanunua watu 2, hiyo biashara ni good, ni nzuri. Na kila watu 10 wamesimama akanunua mtu mmoja, hiyo biashara ni wastani, average. Ni wastani. Kuna kitu inabidi uongeze customer care, uangalie ni kitu gani kimepungua. Kama watu 10 wamesimama kwenye biashara yako akanunua mtu mmoja, kuna maongezeko unatakiwa uongeze. Na kila watu 10 wakisimama kwenye biashara yako wakanunua watu 2, hiyo biashara ni nzuri. Na kila watu 10 wakisimama kwenye biashara yako wakanunua watu 3, hiyo biashara ni very good, ni excellent business, biashara nzuri. Kwamba lazima ujue, usilalamike tu wamesimama watu wengi. Na ndio sababu utakuta kama watu wanaotembeza vitu barabarani, unapotembeza bidhaa barabarani, unaweza kuingia ofisi kama 7 na watu wasinunue. Huyu mtu anakata tamaa. Kumbe kuna ofisi 3 inabidi uingie ambazo watu watanunua. Hujamaliza ofisi 10 hujamaliza. Na kila ofisi 10 ukitembelea wakinunua watu 3, hiyo biashara ni nzuri sana. Hasa ndio sababu inabidi ufanye kazi kwa bidii. Usichoke. Hasa watu wengi sana wanakata tamaa. Akiona mteja mmoja tu hajanunua, wa pili, wa 3, anasema biashara sio nzuri. Au hujafikia target ya wale watu ambao wanatakiwa kununua kwenye biashara yako. Na ni kwa sababu unakuta ujui, unasema biashara sio nzuri, unaacha, unaanzisha biashara nyingine. Na ndio tabia ambayo Waafrika wanayo. Wanaanzisha biashara mpya kila siku. Ni kwa sababu gani? Anakaa kwenye position moja, kwenye nafasi moja, wiki moja, wiki ya pili, ya 3 hajauza, anaondoka, anaenda sehemu nyingine. Kumbe pale alishatengeneza wateja tayari wa kile kitu ambacho alikuwa anakifanya. Na kutengeneza wateja, eneo lolote unafanya biashara, aidha ni barabarani au eneo lolote, lazima ukae kwenye position moja miezi 3, siku 90. Ukae kwenye eneo moja. Kama ni vitu unauza barabarani, unachoma mahindi, unauza karanga, unauza Big G, biashara yote ile lazima ukae kwenye nafasi ile miezi 3 ndio unaanza kuuza. Nataka nikuambie kitu kimoja. Mimi nimefanya biashara ya machinga nchi mbalimbali duniani. Siku moja niko New York, nauza vitu barabarani. Ile sehemu ambayo inapita watu wengi sana, zilikuwa zimekamatwa zote na watu. Nadhani mnajua kila machinga na sehemu yake. Nikatafuta sehemu ambayo haipiti watu wengi. Nilikaa pale miezi 3. Baada ya kukaa pale miezi 3, watu wakaanza kununua. Wale watu wakawa wananiambiaje, tulikuwa tunafikiri utakaa hapa kwa muda mfupi uondoke, sababu nilikuwa nauza movie. Kwamba nikikuzia movie kama ni mbovu, DVD kama ni mbovu, kipindi ilikuwa ni tape. Kama ni tape ni mbovu, nitakupata au imekata katikati. Hasa kila mtu akipita pale anaanza kununua, kwa sababu anakuambia, kwa sababu tumekuona umekaa kwa muda mrefu, kwamba ndio sehemu yako.
Hasa nikagundua kwamba hao watu wanapita kila siku pale, wanaishi kwenye magorofa hapo naona. Wakaja kuwa wateja wangu wazuri sana, kwa sababu wameona jamaa amekaa hapa nini muda mrefu. Hasa wao unaenda kuanza biashara mahali, unakaa tu wiki moja, mwezi moja, unaona hujauza, unaondoka. Unasema biashara ni mbaya. Sio biashara ni mbaya, wewe ndio mbaya. Sio biashara. Biashara ni nzuri. Wewe ndio umekata tamaa mapema. Hujatumia muda wako vizuri. Hilo ni swala la muda. Lazima utumie muda wa kujua ni muda gani utakaa hapa ili kujenga wateja. Ni muda gani utakaa. Lakini ukisema unafanya biashara leo, na ndio sababu sisi kwenye Kingdom Business tunakufundisha namna gani kuanza biashara kidogo. Unaanza taratibu. Usianze biashara na vitu vingi. Unaanza kidogo, kwa sababu hata mtoto mdogo akianguka, akifika chini haumii. Kweli uongo? Lakini mimi nikianguka hapa kwenye banda la mwisho kule atasikia. Ni kwa nini? Mimi ni mrefu, nitakuwa najitetea. Nataka kujitetea nisianguke. Lakini mtoto mdogo anaanguka, anafika chini haraka na haumii. Na wewe ukianza biashara kidogo, hata ukifeli hujaumia. Una uwezo kuamka ukatembea tena. Una 100,000, unataka kuanza biashara, unaanza na shilingi 20,000. Ile 20,000 ikiisha, kuna 20,000 nyingine 4 zimebaki. Ile 20,000 tena ikiisha, unatoa nyingine. Lazima ujifunze kwa matendo. Usipojifunza kwa matendo, huwezi kufanikiwa. Ninakumbuka wakati nikiwa darasani, ninafundisha kununua hisa na kuuza hisa Marekani. Ile kitu ilinichangaza sana. Tukiwa darasani pale, amekuja tajiri mmoja kutoka Japani, ni Mjapani. Alikuwa anatuambia kwamba hataki benki itumie pesa yake kwenda kuwekeza kwa watu wengine. Wanachukua benki, wanachukua pesa yako wanapeleka kwenye masoko ya hisa. Akasema anataka trade, afanyie anunue hisa na kuuza pesa zake mwenyewe. Hataki pesa yake itumike na mtu. Wakati tuko darasani pale, kuna account ile ya kujifunzia ya demo na kuna account ya kweli. Yule Mjapani alikuwa atumia account ya kujifunzia, anatumia account ya kweli, na alikuwa anapoteza $2,000 kila siku. Tumekaa naye miezi 6 pale. Nikamuuliza ni kwa nini? Akaniambia ukijifunza kupoteza utajua kutengeneza. Ukijifunza kupoteza utajua nini? Kutengeneza. Hasa wewe unataka faida. Watu wote, hakuna mtu hatari kama mtu anayeangalia faida. Mtu wote unataka kufanya naye biashara, akaangalia upande wa faida tu, yule mtu ni hatari sana. Kwa sababu siku akipata hasara, anakufa. Na mnakosana. Lazima ujifunze kupoteza ili ujifunze kutengeneza faida. Lazima ujifunze kupoteza. Wewe kila kitu ukifanya unataka upate tu, haiwezekani. Hata mbegu, ukiweka mbegu ardhini inakufa kwanza, ndio inazaa mazao mengi. Ndivyo Biblia inavyosema. Hasa watu wengi wanataka wakiingia kwenye biashara aanze kuuza saa hiyo hiyo. Lazima hiyo roho uiondoe. Swala la kutaka kuuza saa hiyo hiyo, hiyo roho uiondoe. Jua ukipanda mbegu ya mahindi, lazima ingie ardhini, ife kwanza, ndio itazaa matunda mengi, itazaa mazao mengi. Na hilo ni eneo la muda, kwamba lazima ujipange, uangalie unapoanza biashara, ujue ni muda gani umetoa kwenye biashara. Na eneo lingine ambalo Tanzania inatakiwa iingie, inabidi Tanzania iingie kwenye uchumi wa masaa 24, 24 hours economy. Tanzania tujaingia kwenye uchumi wa masaa 24. Uchumi wa Tanzania kama hapa Arusha saa 11 umeshakufa. Ukienda urudi kumeshafungwa kote. Moshi ukienda ni saa 10. Sehemu nyingi hata Dar es Salaam saa 11 uchumi umeshakufa. Watu wameshafunga maduka, wanaondoka. Asa lazima uangalie uchumi. Leo naamua kuuza mahindi, ule ndio uchumi wako. Unawekeza masaa mangapi kwenye ule uchumi? Ule uchumi ndio masaa mangapi? Kuuza mahindi. Kuna rafiki yetu mmoja alikuwa anauza mahindi, yakiisha aende tena kununua, na mahindi yameisha mapema, lakini aende kununua tena mahindi. Ina maana alikuwa ajui uchumi wake ni masaa mangapi. Yaani siku utakapojua uchumi wako ni masaa mangapi, ndio siku unakuwa tajiri, na ndio siku unaanza kufanya kazi. Mimi nikiwa New York, uchumi wangu ulikuwa ni masaa kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 5 usiku ndio nafunga biashara. Kila siku Jumapili tu nafunga saa 3. Kila siku nafungua saa 4, nafunga saa 5 usiku. Uchumi wangu ulikuwa ni masaa 12, masaa 13.
na nilikuwa nafanya kazi nzuri sana. Wakati usiku watu wengine wamefunga, mimi nauza. Hasa lazima ukae chini ustadi wewe uchumi wako una masaa mangapi ili uwe tajiri. Hautakuwa tajiri kwa pesa unayotengeneza, hautakuwa tajiri kwa bidhaa unayouza. Utakuwa tajiri kwa muda ambao unaotumia. Utakuwa tajiri kwa muda unaotumia. Ule muda unaotumia. Hasa watu wengi sana kwa sababu hawajafundishwa swala la muda. Hawajui muda unacheza sehemu kubwa sana ya maisha yako. Yaani muda ndio package ambayo Mungu alikupa ulipokuja hapa duniani. Na siku ukienda mbinguni utaulizwa ulikuwa unatumiaje muda wako? Ndicho kitu utakachoulizwa. Ulitumiaje muda wako ulipokuwa duniani? Hasa watu wengi sana hawajaribu sana kujifunza swala la muda. Na duniani hakuna mahali wanafundisha swala la muda hadharani. Hakuna chuo kinafundisha swala la muda hadharani. Ukifundisha watu swala la muda, huwezi kuwatawala. Duniani hakuna swala la muda linafundishwa na watu wachache sehemu za siri. Watu ambao ni viongozi, wanaendelea kuwa viongozi. Na wanafundisha swala la muda. Lakini hao wengine wote, unapoenda darasa la kwanza mpaka la 7, ufundishwe swala la muda. Unapokwenda form 1 form 4, ufundishwe swala la muda. Unapokwenda form 5 form 6, au ufundishwe swala la muda. Unapokwenda chuo kikuu, wanakufundisha kitu kinaitwa time management. Time management imekava masaa 11. Hizi diary zote tulizonazo, diary zote tunazoziandikia zina masaa 11 tu. Ama masaa mengine yote wamemwachia nani? Na duniani kuna masaa 24. Kwa nini unajua kufundisha muda wako usiku utautumia kwenye kitu gani? Utakapomfundisha mtu muda wako usiku atautumia kwenye kitu gani? Yule mtu huwezi kumtawala. Yule mtu unamwambia kalale. Akalale. Ukienda kulala unakuwa mjinga. Wale wajaji wote wako macho. Unakuwa mjinga. Sasa time management hii inafundisha watu wanaoenda kuajiriwa kwenda kufanya kazi ya mwanaume mwingine. Na kumbuka, ukishaajiriwa huwezi kufikiri, utakuwa na